shida kubwa ya vijana, wanatamani kuishi kwenye maisha ambayo sio ya kipato chao. Ndicho kinachokuja kuleta tatizo. Unalipwa 500,000, unataka maisha 1,000,000. 500,000 utaijazia wapi? Kwa hiyo lazima ukubaliane na yale mazingira kwanza, kwamba mimi sasa mshahara wangu ni 500,000. Matumizi yangu halali ni yapi? Ni matumizi gani ambayo nitayapunguza ili niweze kuendana na hiki kinicho nacho? Lakini je, naweze kutumiaje hiki kidogo kutengeneza biashara ndogo ndogo ya nyumbani kwangu ambayo inaweza kaniongezea kuinua kile kipato? Kwa hiyo ndio elimu ambayo huwa tunatoa, kwa sababu kuna wakati mwingine unafanya na vijana wakulima, anapopata hela yake ananunua ng'ombe, ananunua plau. Kwa hiyo kipindi anafanya kazi, ng'ombe inaenda kulima, plau inalima, anaongeza.